kwa ajili ya neno. Yesu nionete msalaba wako unikisi safi. Yesu nionyete msalaba wako unikisima safi chenye kusafi. Msalaba wako Yesu na usifu sana. Yesu nilinde huko hata nikuone. Msalaba wako Yesu na usifu sana. Yesu nilinde huko hata nikuone. Huko niliona kwanza neema yako kubwa, nuru ikafika kwangu toka msalaba wako Yesu na usifu sana. Yesu nilinde huko hata nikuone. Msalaba wako Yesu na usifu sana. Yesu nilinde huko hata nikuone. Simame kwa ajili ya kusoma neno. Tunasoma Ufunuo sura ya 16. Ufunuo 16 mstari wa 12 hadi 14. Tunasoma kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Baka vizuri. Ufunuo 16, 12 hadi 14. Na huyo wa sita akamimina kitasa chake juu ya mto ule mkubwa Frati, maji yake yakakauka, ili njia itengenezwe kwa wafalme watokao katika mawio ya jua. Nikaona roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura zikitoka katika kinywa cha yule joka, na katika kinywa cha yule mnyama, na katika kinywa cha yule nabii wa uongo, na katika kinywa cha yule nabii wa uongo. Hizo ndizo roho za mashetani zifanyazo ishara zitokazo na kuwaendea wafalme wa ulimwengu wote, kuwakusanya kwa vita ya siku ile kuu ya Mungu Mwenyezi. Amen. Tunaomba. Mungu mpenzi,
Yesu Kristo. Baba wa mbinguni, Roho Mtakatifu, ndio wewe yule jana, leo na hata milele. Wewe ndiye nguzo ya moto. Asante Yesu Kristo kwa kutukusanya tena jioni ya leo kama vifaranga vya tai. Tuna njaa Bwana, tunahitaji kulishwa na wewe, maana ulisema mwanadamu hatuishi tu kwa chakula cha kawaida, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha nabii wako. Tunakushukuru Yesu. Tumesoma neno hili, hatuelewi kama ni nini, lakini uhai watoka kwako wa kutuelewesha na kutupa uzima kupitia maneno yako Bwana. Ondoa mwanadamu kando, wewe ukachukue nafasi, mwanzo kama vile mwisho. Tukiweka yote, wewe Alfa na Omega, kwamba Mungu utatawala kila jambo na nguvu zako zitakwenda kutumiliki. Kwa jina Yesu Kristo tunaomba hivyo. Amen. Nawasalimia tena na kuwakaribisha jioni ya leo katika jina Yesu Kristo. Tunashukuru Yesu Mungu wetu wa rehema zote, tupa nafasi tena katika jioni ya leo kwa ajili ya kusikiliza neno. Ni jambo la kumshukuru. Sisi ni watu wa kumshukuru kila saa na dakika, maana ni mengi ambayo anatufanyia ambayo hatuyaoni kwa macho yetu ya kawaida. Mambo mengi tu ambayo anatufanyia. Narudilia tena kusoma andiko hili tusikie angalau kidogo, kisha tuangalie fasiri ama nabii anavyokwenda kutufunza. Narudilia tena Ufunuo 16, 12 hadi 14. Na huyu wa sita, hivi vilikuwa ni vitasa ambavyo vilikuwa vinamiminika katika dunia hii, au adhabu ya Mungu ambayo ilikuwa inatupwa kwa hii dunia. Sasa huyu alikuwa ni malaika wa sita ambaye alikuwa na vile vitasa na zile ghadhabu za kumimina hapa duniani. Na huyo wa sita akamimina kitasa chake juu ya mto ule mkubwa Frati, maji yake yakakauka. Maji ya ile mto Frati, alipomimina ile kitasa ile, yale mapigo kwenye ule mto wa Frati, maji yake kakauka, ili njia itengenezwe kwa wafalme watokao katika mawio ya juu. Bwana tusaidie sana. Ndio ilikuwa lengo ya yale maji akauke na vile vitasa viingie kwenye ile mto Frati, ili ipitishe wafalme ambao wanatoka wapi? Mawio ya jua, yaani mashariki. Sawa? Nikaona roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura zikitoka katika kinywa cha yule joka. Tunasikia vizuri? Roho tatu. Nikaona roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura zikitoka katika kinywa cha yule joka, na katika kinywa cha yule mnyama, na katika kinywa cha yule nabii wa uongo. Tunasikia vizuri? Hizo roho chafu tatu za mfano kama wa vyura vilitoka kwa nani? Kwa joka, kwa yule mnyama na kwa nabii wa uongo. Hizo ndizo roho za mashetani zifanyazo ishara zitokazo na kuwaendea wafalme wa ulimwengu wote, kuwakusanya kwa vita ya siku ile kuu ya Mungu Mwenyezi. Bwana tusaidie sana. Sasa haya mambo bila nabii hatuwezi tukaelewa. Sasa tunaendelea na somo yetu. Fikiri inaanza fika ukingoni, tunafupisha somo ya wafanyakazi wa Bwana, les ouvriers. Mambo yako mengi hapa, niko na mambo mengi juu ya hayo,
inaweza chukua muda mwingi sana, lakini tunafupisha angalau tutoe picha kidogo halisi tu, picha ndogo ambapo tuelewe hata kidogo ile Mathayo sura ya 20 ilitaka kusema nini au ilitaka kutufunza nini. Maana ni mengi zaidi, mtu anavyoenda anachimba, anasoma nabii, ndo mengine anakuja. Sasa nabii anakuambia kwamba les bontés de l'Eternel sont inépuisables. Hawezi ukamaliza wema wa Mungu. Kwa hiyo tunakuwa tunafundisha au tunajaribu kuonyesha nabii kwa sehemu au kwa kiasi, kwa maneno mengine, ili tukaweze kuingia kwenye mambo mengine. Tunataka ingia tena mwezi wa mwisho wa kufunga mwaka, lazima pawe maandalizi ya kujiandaa kwa ajili ya kujiweka wakfu. Namna gani Mungu anaweza akatusaidia tena tukamaliza huu mwaka kwa neema yake, na tuanze tena mwaka vizuri tukiwa pamoja na yeye. Bwana tusaidie sana. Sasa tumeona mengi ambayo nabii alikwenda kutufundisha kuhusu hawa wafanyakazi wa Bwana ambao waliweza kuchaguliwa kwa ajili ya kwenda kufanya kazi wapi? Kwenye shamba la mzabibu. Tulisoma muhuri ya Mungu, nafikiri tukimalizia. Yako mengi ambayo nabii amerudilia kuhusu wafanyakazi wa saa 11. Hii nayo Ezekieli tukaenda kuona yako mengi, na yenyewe tukiingilia hapa mwezi mmoja tu ni mfupi, hauwezi ukaenea. Ngoja tusikie nabii. Tusikie nabii hapa anavyosema ujumbe wa lile juma la 70. Ndio alihubiri hiyo ile juma la 70. Kuna kitabu hapa, lakini ngoja nisome huku kwa tablet. Ile juma la 70 ya tarehe 6 mwezi wa 8 61, aya 114 hadi 16, saa 14 hadi saa 16, lile juma la 70. Nabii anasema hivi. Nafikiri hapa tulipaona tena siku za nyuma hapa. Tuliona kwenye ujumbe mwingine, lakini tunairudilia tena. Tusikie tena nabii anavyosema kwenye ujumbe huu mwingine.
Sasa ni jambo gani lililotukia? Angalia juu ya wakati huu wa mwisho wa kanisa. Mnaona hili ongezeko ndogo? Siku za mataifa zinakwisha, na kwa miaka 40 iliyopita Wayahudi wamekuwa wakirudi Yerusalemu, wakirudi kwenye nchi ya wenyeji wao. Haleluya! Mnaona mahali tulipo. Hii ilichukua miaka 40 tangu kukatiliwa kwa Masihi mpaka wakati Tito alipoiangamiza hekalu na kuwatawanya Wayahudi. Nasikia vizuri? Ndio pale ambako nilisema siku ile kwamba nabii, kuna sehemu anasema kwamba wakati Yesu alipomaliza huduma yake, alipokufa na kufufuka, wakati alipoenda ili Tito aje aingie kwa kuangamiza Yerusalemu, kulipita generation ingine yote nzima miaka 40, kwa sababu Biblia inasema generation nzima ni miaka 40. Kulipita kizazi kingine miaka 40 ingine, ndio Tito akaja. Ndio hapa nabii anadhibitisha mpaka wakati Tito alipoliangamiza hekalu na kuwatawanya Wayahudi, ilikuwa miaka 40. Imekuwa miaka mingine 40 ambayo Mungu aliufanya mgumu moyo wa kila namna ya Farao kila mahali, na kuwafukuza Wayahudi warudi katika nchi ya wenyeji wao. Vile walivyofukuzwa kule Yerusalemu wakaja huku kwenye mataifa, pia kuna watu ambao waliingiliwa na roho wa mashetani kwa ajili ya kufukuza wanani? Wayahudi warudi makwao, warudi kwenye nchi yao ya wenyeji. Lakini leo wamerudi katika nchi ya wenyeji wao tena, na kanisa liko katika wakati wa mwisho. Amina. Ndugu Branham anatulia. Ninajaribu tu kusoma, siwezi. Angalia, Wayahudi wako katika nchi ya wenyeji wao na wamekuwa wakirudi. Kama ukipata Decline of War, kitabu cha pili, hiki ni kitabu ambacho kilikuwa kinaongelea namna gani vita vya kwanza vya ulimwengu vilivyokwenda kusitishwa, vilivyokwenda kuisha, kusimama. Parti B ama sehemu ya pili ya hichi kitabu inaongelea haya. Wakati jemedari Allen Pye, ndio ambaye nilisemaga ambaye aliingiaga Yerusalemu. Wakati jemedari Allen Pye alikuwa ni Mwingereza. Wakati jemedari Allen Pye baada ya vita vya kwanza vya dunia aliporuka juu ya Yerusalemu na kuutwaa, akauteka Yerusalemu, na hao wanaume wa Kristo wakaingia Yerusalemu kwa hatua za kiaskari, huku wamevua kofia zao. Ndipo Allen Pye akajisalimisha bila hata kufyatua risasi. Nasikia vizuri? Ama wao wakajisalimisha kwa Allen Pye au Waturuki. Na tangu wakati huo Mungu akaanza kuufanya mgumu moyo wa Mussolini, moyo wa Hitler, moyo wa Stalin, mioyo ya watu kila mahali nchini kumchukia huyo Myahudi. Alafu yale mandege makubwa mno yaliyoshuka yanayoitwa Eastern Airlines ama Pan American Airlines ama lolote lile, ninaamini yalikuwa yanaitwa TWA, yaliandikwa kwenye gazeti la Life. Ninaamini Look ama Life, ninaamini ilikuwa la Life katika miaka 3 ama 4 tu iliyopita. Na Mungu amekuwa akiwafukuza Wayahudi warudi katika nchi ya wenyeji wao. Unasikia huko? Ile roho chafu, roho zile zilipoingia ndani ya hao kina Adolf Hitler, Mungu ndo alikwenda kuwawekea ile mioyo migumu ya kufukuza Wayahudi warudi kwa, kama vile alivyofanya kwa nani? Kwa Farao kipindi cha Musa. Tunasikia vizuri? Kipindi cha Musa, Farao alikuwa na moyo mgumu kukataa Wayahudi wasiende kwao. Tunasikia? Lakini sasa kipindi hiki cha mwisho sasa Mungu aliweka mioyo migumu ndani ya Stalin, wakina Ekman, mioyo migumu ya kutokupenda Wayahudi
wawafukuze waende kwao. Tunasikia vizuri? Wayahudi warudi katika nchi ya wenyeji wao ambapo wameiacha kwa miaka 2000 wakati mataifa walikuwa wakijitayarisha, na sasa mataifa wametoa Kristo nje ya kanisa. Si ndio Laodikia hivyo? Laodikia imemtoa Yesu nje, anagonga mlangoni aingie. Kulingana na Ufunuo sura ya 3, hata hawezi kurudi katika kanisa lake, hana mahali pa kwenda, amekataliwa. Tunasikia vizuri? Sasa hapa nabii alikuwa anachora ile ubao wa hii majuma 70, inakuaga na ubao inakuaga na mchoro wake. Sasa wakati alipokuwa na uchora, alipofikia hapa kwenye masuala ya kanisa na Wayahudi, jinsi mataifa alipoingia wakapata neema na jinsi watakavyokunyakuliwa, alikuwa anafundisha na anavichora kwenye tablo, kwenye ubao. Ukipenda vinakuaga hata Jefferson viviko pale, ukiomba shema yake watakutumia, inakuaga yako yenye nabii alikuwa anafundisha na anavichora. Tunasoma alama ya mnyama. Tarehe 13 mwezi wa 5 54 aya ya 25. Ngoja niruke, tutakuja kusoma siku nyingine. Tungeisoma lakini haya, tuingie kwenye nyingine hapa. Tusome hapa ujumbe wa tarehe 8 mwezi wa 8 61, inaitwa jamaa. Nyumba yako, ujumbe unaitwa nyumba yako, au kwa maneno mengine mkifaransa wanaita ta famille. Nyumba yako, aya 186. Saka 86 paragraph. Sawa? Sikia nabii walimuuliza nabii swali. Zile roho 3 chafu ni akina nani? Si ndio kwa tumesoma? Ufunuo 16, 12 hadi 14. Ziko mbili. Ziko mbili. Nini mbili? Chumbe? Nyumba yako. Ya mkombe.
Ni ya mungapi? 68. Paragrafe 186. Hakuwa yanzi hivyo. Hakuwa yanzi hivyo mbona? Inaanzaje? Inaanza ile mlilipata neno lile. Ya chini sasa. Hii zile roho si iko mu 186. Na uone hapo. Yaani tanza 87. Hii roho chafu iko mu baada ya 86 inaingia hii swali. Kisha ndo inaingia sasa 87. Sasa kwa sababu hapa haina namba hii swali, ndo maana iko kama vile iko mu 186. Ndo maana iliweka 186. Nabii walimuuliza swali, zile roho 3 chafu ni akina nani? Nabii anasema hivi, zinatoka katika ufunuo, zinatoka katika kinywa cha yule nabii wa uongo na yule joka na kadhalika, yaani na yule mwingine nani? Mnyama. Roho chafu kama vyura, roho chafu, roho 3 chafu kama vyura zinatoka kwa nani? Kwa mnyama, nabii wa uongo, nabii wa uongo na nani? Na joka. Sasa nabii anasema hivi, sasa tutalipata hilo katika somo letu. Sasa mnaona hizo roho 3 chafu ni itikadi 3. Unasikia vizuri? Kaka, kaa vizuri. Kaa vizuri mbio. Ni itikadi 3. Itikadi gani? Hebu niwape mfano sasa na mtaona mahali zilipoanzia. Mahali zilipoanzia. Mnaona kulikuwako na ukomunisti, ufashisti, unazi, zilikuwa ni roho. Unasikia vizuri? Naona nabii anaanza zifafanua ni ufashisti, ukomunisti, sawa? Na unazi, nazisme, yani nazi. Branham alivyoonyeshwa hivi wakati ilikuwa mwaka wa 1933, wakati alipoanza kuona Mungu alipomwonyesha zile ono 7, akaona kutakuwa mifumo 3, ndio hii. Hii hapa, ufashisti, ukomunisti na unazi. Nabii anasema zilikuwa ni roho. Sasa Yohana yeye aliona mifano ya nini? Ya vyura. Unasikia vizuri? Nabii, ukomunisti ni roho inakuingia. Unaona? Ni roho. Na hizo zitakuwa ni kitu kama hicho. Ila tu ni hilo kweli silo, bali zitakuwa ni roho 3 namna hiyo tu, ambazo kwa namna fulani zilikuwa mtangulizi wake. Lakini bila shaka mnajua ni wapi? Ni katika Ukatoliki. Mnaona? Lakini ninataka kupata mambo machache juu ya hilo moja kwa moja kabla ya kulisema. Mnaona? Nipate kuwa na uhakika kwamba ninajua yale ... ajue yale anayosema. Tuko pamoja? Branham. Tutaenda hadi sana nandi. Lakini ni roho 3 kama tu komunisti, ufashisti, nasi tulitoa hilo miaka mingi iliyopita. Mwajua? Mnakumbuka nilisema itakuwa ni jambo fulani lingetukia, lingekuwa yote yangeishia katika ukomunisti, na hapo ndipo inapofanyika. Hivyo ndivyo itakavyokuwa wakati huo. Mnaona?
itakuwa ni zile roho tatu chafu, ni zile roho tatu za uchafu zitakazoenda. Kweli, kwa kweli ninaamini sasa hivi, ili kulielezea tu kwa urahisi, kama mjali na kama mimi, kama nikiongeza zaidi kidogo kwake, nikianza kulielezea vema, mnasema hukulielezea hilo kabisa kule chini usiku ule. Mnaona nikifanya hivyo, hivi ndivyo ninavyofikiri ingekuwa. Ninaamini ni roho bikira aliyelala. Unasikia nabii anavyosema, bikira aliyelala, muungano wa kanisa, dini ya Kiyahudi juu ya kumkataa Kristo, Wayahudi walioikataa na Ukatoliki. Kwa sababu mnaona mahali ilipotoka, ilitoka kwa nabii wa uongo. Mnaona, kutoka katika kinywa cha nabii wa uongo ambaye alikuwa ni upapa. Unasikia hizi roho zilitoka kwa nani? Kwa papa, kutoka kwa yule mnyama. Mnaona, na hayo yote mahali ilipotoka, mnaweza kuona hiyo misingi mahali ilipo. Nazo hizo ni zile roho tatu chafu zinazouweka ulimwengu mzima kwenye Armagedoni. Mnaona, na hizo ni zile roho tatu chafu, ndipo mnalipata hilo moja kwa moja pamoja na zile ole tatu. Unasikia vizuri? Hizi roho chafu tatu kama vyura zinaambatana na zile ole tatu. Na ole tatu ni nini? Vita vya kwanza vya ulimwengu, ya pili na vya tatu, pamoja na zile ole tatu. Mnakumbuka, mnalipata hilo moja kwa moja pamoja na zile ole tatu. Mnakumbuka hivi majuzi ndio kwanza niliingize ndani, nilisema itakuwa ni yale mapigo saba ya mwisho, mihuri saba na ole tatu na nini mbili, roho tatu chafu, na hizo zinakuja kupitia hapo. Sawa, una lingine sivyo? Akaisha swali, inaisha. Wanamuuliza swali lingine, mto Frati una umuhimu gani katika Biblia tukinena kiroho? Kwa sababu ndo hapo kwenye Ufunuo sura ya 16 ambako yule malaika alipomimina kitasa cha sita, ule malaika wa sita alipomimina kitasa kwenye mto Frati ukakauka, ili ukawape wafalme ambao wanatoka mashariki iwapate njia ya kuondoka, ya kupitia mle. Ndio Biblia ilivyosema. Sasa kiroho inamaanisha nini? Naam, mto Frati daima umekuwa ni mtu mashuhuri kwa sababu mto Frati una nafasi kubwa katika Biblia. Naam. Kwanza kabisa tunaona ya kwamba ulitiririka moja kwa moja kupitia Edeni. Mto Frati ulipitia, Biblia inasema unapitia moja kwa moja Edeni. Jambo la pili, tunaona mto Frati pia ulikuwa ni mto ulioshuka moja kwa moja kupitia Babeli, mto ule ule. Mnaona, mto Frati ulipitia moja kwa moja Babeli. Sasa tunaona ya kwamba yule malaika alimimina bakuli lake juu ya mto Frati na kukausha, kusudi mfalme wa kaskazini aweze kushuka. Nami nafikiri hilo kweli litakuwa katika wakati wa mwisho watakapoingia Armagedoni. Yaani haya yatakapokwenda kutimia ni wakati vita vya Armagedoni vitakavyoanza, ndo haya yatakayokwenda kutimia. Litakuwa katika wakati wa mwisho watakapoingia Armagedoni. Mnaona, inawabidi kushuka moja kwa moja kupitia Misri kule,
kuingia mle, na moja kwa moja kupitia nchi hizo itawabidi kuvuka Frati wapate kuingia mle. Mnaona mto Frati unatiririka siku hizi, tunajua hilo. Mnaona na Amazoni Marekani kusini, si ndio kwa Amazon Fleuve Amazon kule, na Nile katika Misri, Fleuve Nile, na Fleuve Frati. Huo mwingine ni upi? Kuna mito miwili mle ndani inayoelekea kule mwanzoni mwa Edeni. Mto Frati ni wakati hii nini kuu ilipofanya njia upate kushuka. Mnaona akimfanyia njia mfalme wa kaskazini apate kushuka wale wafalme. Nasikia vizuri? Mto Frati ulikauka kwa niaba Mto Frati ni wakati hili nini kuu lilipofanyika njia upate kushuka. Mnaona akimfanyia njia mfalme wa kaskazini apate kushuka. Mfalme wa kaskazini nani? Hawa komunisti, Urusi. Wakati wa vita vya tatu vya ulimwengu utakavyokuja kupambana, Urusi ndio utachukua nafasi. Warusi barisi ndio watabeba dola baada ya kanisa kunyakuliwa. Nabii anasema ilipofanya njia upate kushuka. Mnaona akimfanyia njia mfalme wa kaskazini apate kushuka wale wafalme. Hilo litatukia katika wakati wa vita vya Armageddon. Unasikia huko katika siku za mwisho. Mnaona ule mto Frati. Je, ni hayo tu au kukuwa na lingine? Tuko pamoja? Hapa ni mambo magumu haya, gata apite juu hivyo. Tunasoma ujumbe hapa, alama ya mnyama ya tarehe 7 tarehe 17 mwezi wa pili. Alama ya mnyama na muhuri wa Mungu ndio naitwa ujumbe, sehemu ya pili, 107 hadi 117. Tunakuwa narudilia tukasa tushavisoma. Sasa mnaona jinsi ilivyowakilishwa katika Ezekieli mlango wa 9 huko Yerusalemu, pale ambako tuliona juzi. Sasa tunakuja kwenye Ufunuo, na sasa ningewatakeni ninyi mlio na penseli zenu muandike hili. Ningewatakeni muandike Ufunuo 14:6 hadi 12. Hao ni wale malaika watatu wa mwisho. Malaika watatu. Twende tuone hapa nako. Hapa sitaingilia sana, tutakuja kuingilia tukivusa baragumu 7, ndio tutagusia hizi roho chafu za
za ukomunisti, fashisti na nazism. Tutakuja kuingilia kindani tuone, kwa sababu hii inaambatana na zile pazia tatu ambazo zilikuwa kwenye chumba cha mfalme. Katika ile piramidi kulikuwa pazia tatu. Kulikuwa pazia la chuma, pazia ya zambarau, na palikuwa na pazia ile kuko pazia tatu ambazo nabii alizisema, ya bambu mwanzi. Unasikia vizuri? Hizi pazia tatu ambazo nabii anazisema, pazia tatu ambazo ni sawasawa na zile roho chafu za ukomunisti. Kuna pazia la zambarau, kuna pazia la mwanzi, na pia kuna zambarau la chuma. Sawa? Sasa hizi tatu hizi zina correspond, ziko sawa sana ile ukomunisti, nazism na ufashisti. Hizi ndio hizi roho ambazo ziko hapa. Yaani hapa hivi kuko pazia ya zambarau ni dini ama religion. Huko ya mwanzi na ya chuma, nitakuja kuipanga vizuri nikisoma nabii vizuri. Huko ile ya chuma ya civilisation na politique. Tunasikia vizuri? Ya mwanzi ndo hii hapa ya civilisation ambayo itokana na Washinwa na Wachina, na hii ya chuma siasa. Ndo ambavyo vilikuwa mpiramide kipindi cha nyuma. Sasa nabii anasema hivi, Ufunuo 14:6 hadi 12, hao ni wale malaika watatu wa mwisho. Malaika watatu. Baada ya wale malaika 7 wa mwisho, kulikuwako na malaika watatu maalum waliotokea. Mliona hilo? Hapa ni wale malaika 7 ambao walikuwa na zile baragumu 7. Fuate vizuri. Ambao walikwenda kupiga zile baragumu 7. Nabii alisema baada ya wao kumaliza, ukaonekana kuna malaika wengine watatu ambao walikuwa special, ambao walikuwa maalumu. Kuna jambo fulani ambalo walikuwa wanakuja kulitangaza. Unasikia vizuri? Sasa Yohana, ndio maana kila wakati Yohana aliona mifano. Sasa nabii, Mungu ndani ya nabii sasa ndo anaanza kutuambia ukweli halisia, mafafanuo ama marevelation, ufunuo sasa wa jambo lenyewe. Hao ni wale malaika watatu wa mwisho, malaika watatu. Baada ya wale malaika 7 wa mwisho, kulikuwako na malaika watatu maalum waliotokea. Mnaliona hilo? Mliona hilo? Na sasa nawatakeni muone hao malaika watatu wa mwisho. Malaika wa kwanza, hiyo ni Ufunuo 14:6 hadi 12. Malaika wa kwanza alikuwa amepiga tarumbeta ya Injili na kuihubiri Injili ya milele kwa ulimwengu wote. Nasikia huko Malaika wa kwanza huyo. Malaika wa pili kwa namna fulani alihubiri Injili ya utakatifu. Sura inaanza hawapata hata kapicha kamoja kama ni wakina nani hao? Hawa malaika, huo Ufunuo 14 mstari wa 6 hadi 12. Sawa? Nabii anasema walikuwa malaika watatu maalum baada ya wale wa baragumu 7 kumaliza. Baada ya ile mapigo 7 ya kumaliza, ukaonekana palikuwa na malaika wengine watatu maalum ambao wa kwanza alipewa tarumbeta ya kufanya nini? Ya kupiga Injili.
kupiga injili kwa ajili ya nini? Sikia. Malaika wa kwanza alikuwa amepiga tarumbeta ya injili na kuhubiri injili ya milele kwa ulimwengu wote. Unasikia? Injili, kupiga injili kwa ulimwengu wote. Kwa ulimwengu wote. Ndio kazi ya malaika wa kwanza ambaye alipewa. Alikuwa ni nani? Nabii atatuambia. Sawa? Wa pili, malaika wa pili kwa namna fulani alihubiri injili ya utakatifu. Mnaona? Kwa sababu alisema ya kwamba kanisa lilikuwa limefanya uasherati, kisha malaika watatu akanguruma wapate kuitoroka alama ya mnyama. Wa pili alihubiri injili ya utakatifu. Injili ya utakatifu. Sawa? Na watatu, malaika watatu alihubiri injili ya kujiepusha na alama ya mnyama. Injili ya kujiepusha na alama ya mnyama. Ni wakina nani? Kisha malaika watatu akanguruma wapate kuitoroka alama ya mnyama. Angalieni, malaika wa kwanza kwenye yale matengenezo, Luta alihubiri injili. Nasikia nabii Nasikia fasiri sasa ya Ufunuo 14. Unaona kwenye tena walitere wameonekana. Kwa hiyo huyu malaika wa kwanza ambaye alipiga tarumbeta, ngoja nisome andiko yenyewe ili tupaone vizuri. Ufunuo 14. Ufunuo 14 6 hadi 12. Sawa? Sita iko wapi? Kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele. Nasikia huko? Mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa. Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji. Wa kwanza huyo ndo alisema hivyo. Yohana alisikia ile injili ambayo yule malaika alianza kuisema, eti mcheni, muogope Mungu, mumtumikie Mungu, mumkubali Mungu kabla ya hukumu. Mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji. Malaika wa kwanza anapiga injili ya kwanza. Kisha mwingine, malaika wa pili. Malaika wa pili akafuata akisema, umeanguka Babeli, mji ule ulio mkubwa, maana ndiyo uliowanywesha mataifa yote mvinyo ya ghadhabu na uasherati wake. Nasikia huko? Ina maana haya maandiko haya, huyu malaika wa pili alikuwa ni Wesley, ambaye alipewa ujumbe wa nini? Wa utakaso. Watu watoke kwenye uasharati wa ulimwengu. Wale ambao walikuwa shaamini ujumbe wa Luther, kwa sababu kipindi cha Luther ilikuwa kiamini Luther ndo mjumbe wako, basi ukunywe pombe, uowe, ufanye nini, hakuna shida, ushakuwa nani? Mteule. Tunasikia vizuri? Sasa malaika wa pili akasema hapana,
kwa sababu hao Walutero wakati walipotoka kwa Katolika walikuja tena na mafundisho ya Wakatolika. Luther kwanza, nabii anasema alikuwa anavuta sigara huyo Luther huyo, na iko mjumbe iko mtengenezaji wa nini, wa neno la Mungu, lakini anavuta sigara. Tunasikia vizuri? Wakati wa neno kamili ilikuwa bado haijafika. Walikuwa watengenezaji, hawakuwa na neno lote, walikuwa na sehemu, na ndio maana alipewa neno la nini, kuhesabiwa haki kwa njia ya nini, ya imani. Sasa huyu malaika wa pili akasema hapana, akaruka zaidi, akaruka juu zaidi kusema kwamba hapana, tokeni. Malaika wa pili akafuata akisema, umeanguka Babeli, mji ule ulio mkubwa, maana ndio uliowanywesha mataifa yote mvinyo na ghadhabu ya uasherati wake. Nasikia huko Yaani wale wote, hawa wote ambao walikubali injili ya Luther, hawa kipindi cha kwanza cha matengenezo, walikuja na mafundisho ya Yezebeli, walikuja na mafundisho ya yule nani, kahaba Babeli, ya Wakatolika. Tunasikia vizuri? Na ndio maana hapa Luther alikuwa anabatiza tena katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Hapa hakukuwa na ufunuo vile vile vya Wakatolika. Alikataa baadhi ya vimoja, lakini vingine akavipeleka. Sasa wakati huyu wa pili alipokuja Wesley kuja na injili mpya ya utakaso, kwa sababu hapa alianza kukondani, alianza kuhukumu nini, uasherati. Uasherati ni uchafu. Binti ambaye hajaolewa ndiye anayefanya nini, uasherati. Tunasikia vizuri? Na mwingine ambao ndio watatu sasa, na mwingine malaika watatu akawafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji katika kikombe cha hasira yake, na naye atateswa kwa moto na kibiriti mbele ya malaika watakatifu na mbele za mwana kondoo. Na moshi wa maumivu yao upanda juu hata milele na milele, wala hawana raha mchana wala usiku, hao wamsujuduo huyo mnyama na sanamu yake, na kila ipokeaye chapa ya jina lake. Inasema wala hawana raha mchana wala usiku, hao wamsujuduo huyo mnyama na sanamu yake, na kila aipokeaye chapa ya jina lake. Hapa ndipo penye subira ya watakatifu, hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Sasa wakati hawa malaika walipoendelea kupaza hizi sauti, hapa Luther akaja na kuhesabiwa haki kwa njia ya imani. Sasa huyu watatu, mjumbe watatu, akaja na ujumbe wa kuambia watu watoke kwenye habari za mnyama na nini na sanamu yake na sanamu ya mnyama. Ufunuo hapana, kitabu kigumu hiki, hadi pawepo na nabii tu. Sasa hao watatu ambao, hao malaika watatu, kwa sababu malaika, nabii alituambia maana ya malaika ni mjumbe ambaye anapeleka ujumbe, ndio maana ya malaika.
Sasa wa kwanza alipiga tarumbete ya injili ulimwenguni kote, ilikuwa ni kukusanya watu. Luther alipotoka kwa Katolika akaacha anaonyesha makosa 95 ambayo aliyaona kula, ambaye alikuwa kinyume na neno, akatoka. Nguzo ya moto ikamuondoa kwa Katolika, akaunda Baporo. Ndoko kulianza tokea Baporo na vingine wa Protesta huko. Mwenye haki ataishi kwa imani. Le juste vivra par la foi. Kwa Bakuki ndio ilisema hivyo. Mwenye haki ataishi kwa imani. Wakatoka. Sasa wakati walipotoka, yeye Luther alipotoka kwa Katolika, alienda na sehemu ya mafundisho ya Wakatolika. Na ndio maana alipofika kule, alibatiza tena katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tena alikuwa anavuta sigara. Yeye represento wa watu tena anavuta sigara. Ni kwa sababu alikuwa bado iko kwenye maji ya chini ya kuvuka. Maji alikuwa bado hayafika mshingo. Weka vizuri. Ni mwako huo. Sasa baadaye Mungu akaona hata hao watu wanaendelea kujichafua, ngoja nilete mjumbe mwingine. Sasa wale ambao walibakia bageti, sie ni Waluteri, sie tuko na ujumbe ambao Luther alituletea wa Bakatolika, hatuwezi tena tukafuata wengine. Huu ni ujumbe ambao baba na mama ni dini, ni imani ya baba na mama depuis kwa tuzaliwe, tulibakutakuta maisha kwa mumba Luteri. Nguzo ya moto inasonga mbele. Wewe ukibakia pale unapotea. Mungu akaleta mjumbe mwingine na ujumbe wa utakaso. Ndio hapa nabii anasema, angalieni malaika wa kwanza. Branamu anaanza fasiria sasa hii sura ya 14 ya Ufunuo. Angalieni malaika wa kwanza kwenye yale matengenezo. Luther alihubiri injili. Malaika wa pili Wesley, utakaso, uasherati, alilinyoosha kanisa. Nasikia huko ndio ambayo huyu malaika wa pili alisema hapa, tokeni kwenye ghadhabu ya hawa Waluteri. Waluteri wanabakia wachafu, wanabakia na jina tu, sisi ni Waluteri tu, tulikataa mafundisho ya Katolika, lakini wanaishi sawa nguruwe. Mkristo anapaswa awe mtu ambaye anajisafisha, anajitakasa. Usijiite Mkristo na uko unafanya mazambi. Pombe ni wewe, washerati ni wewe, buzinzi ni wewe. Toka kwenye hiyo hatua ya giza uingie kwenye utakaso. Mungu akaleta Wesley na ujumbe wa utakaso. Mtu ajisafishe, awe msafi. Utakaso. Hatokane na washerati wa nini? Wa ulimwengu. Branham anasema alilinyoosha kanisa. Lakini ujumbe wa tatu, ujumbe wa Kipentecost, unapaswa kuwa yule mjumbe wa kweli akiwaonya waitoroke alama ya mnyama, akisema kila ipokeaye alama ya mnyama huyo atainywea ghadhabu ya Mungu iliyomiminwa pasipo kuchanganywa na maji katika kikombe cha adhabu, imwagwe juu ya watu. Sasa malaika huyu watatu huyu ambaye alipewa injili ya kujiepusha na alama ya mnyama pamoja na sanamu yake. Sasa nabii anatuelewesha na anatufundisha kwamba mnyama ni Katolika. Mnyama Barumi, Roma ndiye mnyama. Sasa huyu Roma huyu iko na sanamu yake ambayo iko naitwa sanamu ya mnyama. Yeye ndo aliitengeneza. Ndio Biblia inaita sanamu ya mnyama. Usifikirie eti ni kisanamu. Yohana alionaona mifano ya kawaida. Sasa leo ndio inakuwa reality. Sasa sanamu ya mnyama ni kuanzia Waprotestanti wote. Waprotestanti wote. Kwa maneno mengine, madhehebu yote yako chini ya fundisho la Wakatolika hapa juu. Yaani katika Biblia ukisikia sanamu ya mnyama,
ni umoja wa makanisa ulimwenguni kote, ekumeni. Ndo huu, kwa maneno mengine, ba Protestant, wale ambao walikuwa wanakimbia wanapinga mafundisho ya Wakatolika, lakini tena wamesharudilia hivi kwa madhehebu. Kila kanisa ya madhehebu kuanzia hapa Marekani, wapi duniani kote, kila dhehebu iko na namba kule Vatican. Kila dhehebu, tunasikia vizuri, kila dhehebu yenye unajua, ba Methodiste, wa Baptiste, ba Litere, wa Nazarayo, wa Pilgrim Holiness, ba Assemblies of God, ba Sabato, FPCT, ba Pentecost, ba ingine nani, bako mingi. Aba ba Haleluya ndo banani, ba Mitama Chokai, bote bako na namba. Na ba Malikia wa Ubembe bako na namba bote. Basepake ndo siseme sasa, wako nazo. Wanatoa wapi? Kwa Papa wa Roma. Biblia ndo inawaita nini? Sanamu ya mnyama. Yaani ule mnyama alitengeneza nini? Sanamu yake. Sasa watu wanafikiri kwamba wanafanya muungano wa makanisa eti wanaabudu Mungu, kumbe ni muungano ambao Rumi imetengeneza. Na ndio maana vile gisi wanavyojiunga wote vile, pesa zenye wanapataka wanazipeleka kwa Papa wa Roma. Pesa zenye wanapataka, mwenye anajua, mwenye anaelewa vitu vya kidini hivi, gisa akifuata hii video atasema hivi ninavyosema ni kweli. Tunaona wakati tulikuwa mkambi kule, wale watu wa Methodist wenye najua ile zote sekteri za pale, wanakusanyaga hela, sadaka zote wanapeleka kwa mkuu wao mwenye anaangalia ile zile zote sekteri zote 5 ambazo ziko mkambi ya Nyarugusu. Huko mkubwa wao tofauti na mwenye iko mkambi ambaye iko naishi mikoani, zile pesa zinaenda kwake, ule naye anawakilisha kwa mkubwa yake, hadi zinafika kwa Papa wa Roma. Zote zenye wanakusanya mkanisa zinaenda kwa Papa. Kila kanisa inatoaga pesa, kila kanisa ya madhehebu. Ndio maana nabii anakuambia hakuna kanisa tajiri ambayo inazidi Wakatolika, hakuna. Tunasikia vizuri? Ndo sanamu ya nyama. Ukisikia sanamu ya nyama mhubirie, yaani ni umoja wa makanisa wa madhehebu, wa Protestanti wote, madhehebu yote, tofauti na wana ujumbe. Si hatukwagi na namba, hatuna namba huku kule kwa Papa wa Roma eti shetu tuko namba fulani, haipo. Lakini utakuta kule kuko 34 sepake, kuko 8 sepake, kuko 4 dak nani ndo wanataka, kuko sepake na ingine nini hapo, ingine kanisa hivi kuko sepake bakadeza bote 8 sepake za kwade 8 sepake. Ile 8 vile ni matrikile yenye walipewa kule kwa Papa wa Roma. Yeye Papa wa Roma ni namba 1, yeye ndo wa kwanza. Na ndio maana nabii alikwambia kanisa ya kwanza kufanyika dhehebu ya kwanza. Ndio maana wanajitaka kanisa mama. Ile ni kweli. Bakatolika ni kanisa mama kwa sababu mama ni mwenye anazala. Sasa anazaa watoto, ndo hao wote hao ambao wanatokea bamani mini bote penye unajua Befata bote wanatoka mvakatolika. Sasa yeye ndo mama yao. Sadaka zote zenye wanatoaka, zote zenye unajua zinaenda kwa Papa wa Roma, kwa Katolika. Ndo mfumo ambayo aliufanya. Na kwa sababu ni maandiko, ni lazima itatimia. Tunasikia vizuri hapa. Sasa wakati Luther alipotoka hapa kwa Katolika, akaja mwenye yake ataishi kwa imani. Wakatoka na mafundisho tena ya wanani, ya Wakatolika. Walianza fanya vitu vingine kama Wakatolika, ijapokuwa walijipinga na wanani na ndo kulianza wa Protestanti hapa kwa Luther. Lakini waliendelea kufundisha kama
wa Katolika. Mungu akaondoa nani? Wesley. Wesley akaja akamwambia utakaso, msafishwe, msikalie kalia hivyo. Wesley naye kuendelea na usafi, akasema hata mtu anaweza kuwa na usafi lakini hana Roho Mtakatifu. Unapaswa tena upige hatua. Hapa kwenye utakaso hapa ndio kwenye kulitokea wa Methodiste. Ba Methodiste ambao tunaoona leo. Hapa ndio kulikuwa kipindi chao na kisha pita na wakati. Mungu tena iko hapa. Sasa yule malaika wa tatu sasa ndo huyu ambaye alipewa injili ya kuambia watu wakimbie nini? Mnyama. Ndio hapa inasema hapa. Na mwingine malaika wa tatu akawafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake. Tunasikia vizuri eh? Hivi ukienda kule Vatika kwa Papa wa Roma, eti unaenda kumuona, hauwezi ingia kama ukumpigia magoti. Hautaingia. Ndio masharti ya kule. Nasikia vizuri. Hauwezi ingia Vatika au kumpigia magoti. Kuna unafikiri kuna ingiaga mtu ovyo ovyo kwa. Branham aliendaga eko. Kama utakuwa kuisoma niko nayo hapa. Branham aliendaga eko. Ile enda hakikishe kuona ile chapeau yao yenye wanavaga. Ile yenye iko na 666. Ila Vicarvis Filidei. Alama ya mnyama ile. Ile chapeau yao ya kuzimu. Na sita si nini? Si namba ya mwanadamu. Namba ya kuzimu 666 ya shetani. Inakuaga kushapo yake. Sasa shetani kwa sababu ni mjanja, hakuweka hii 666. Aliweka majina. Kwa sababu aliona kwamba akiweka manimero hivi, mtajua haraka sana. Na ndio maana maandiko ilisema hapa ndipo panapotakiwa karama ya hekima. Mwenye atatambua hii hesabu ni hesabu ya kibinadamu, ndio maandiko inavyosema Ufunuo. Ni hesabu ya kibinadamu na hesabu yake ni 666. Ina maana ni hesabu ya kibinadamu ambapo unaweza ukapiga hesabu na ukaona inaenea. Sasa shetani kwa sababu yeye ni mjanja, hii 666 akaona kwamba akibandika hivi utajua pale pale na utakimbia yeye. Sasa akaigeuza, akaiweka mjina. Akachanganya sasa shifre Rome na shifre Arabe. Wewe usijue, wewe uone tu kama ni jina. Ndio akaandika Vicarius. Sawa? Kama hivi. Filidei. Unaona? Yaani hivi mko shifre Rome na shifre Arabe ziko humu. Kwa sababu Biblia ilikuwa inasema ana jina na hesabu yake ni hesabu ya kibinadamu. Ukipiga hesabu hapa itakuja 666. V 5. Hii hapa mshifre Rome ni 1. C ni 100. Unaona kisha alifanya ujanja? Hapo unaongeza hii tena ni 1. Hii V, hii U iko nani Mkilatini aliweka U, lakini kija Murome ni V inakuja 5. Unasikia? Hapa 1. Hii L shifre Rome ni 50. Unaona? 1. Hapa ingine 1 kitu kama hicho. Hii D nayo 500. Mshifre Rome. Hii 1 hii iko shifre Arabe, haiko na namba. Aka hii ni kamoja. Na ukipiga hesabu inaleta 666. Ana jina la kibinadamu na hesabu ya kibinadamu. Shetani akafanya ujanja. Ukiona hii picha utajua pale pale ni shetani. Na ndio maana hivi uyaambie Makatoliki kwamba papa ni shetani. Hata kubali. Ni ufunuo. Na wengine utawaambia hivyo atakubali, akasema watakwambia tu
ni maisha yake. Ye kama iko yeye amejiunga na shetani, ye ndo atakufa, mimi nitapona. Mimi nasikia kile anatuambia tu, wengine yake kama iko naishi vibaya, unakula mafundisho yake ya bongo vina wewe uko mtoto wake. Na ndio maana anaitwa mama, kanisa mama. Ni kweli ni kanisa mama wa dhehebu. Ndio kanisa ya kwanza kutengeneza udhehebu. Leo hii kama tuko na masomo ya wanateolojia leo, ni yeye ndo alivileta. Hii yote masomo ikwenda kwa masomo kwa watoto, wao ndo alivileta. Ausikia kuko masomo ya Katolika na wa Methodist sinakuaga mwanzilishi ni yeye Rumi. Na ndio mwenye alianza kipindi cha Paulo wakaanza kuweka elimu kuliko fasi ya nini? Ya Roho Mtakatifu. Ndio mnaambia anasema kuliko Roho Mtakatifu aongoze kanisa, wakaanza iweka maseminari tangu zamani. Ndio kwenye walianza. Akasema hapana, itakuwa Roho Mtakatifu tu, tuweke mtu akutusimamie. Wanaanza iweka baeveke. Kuliko Roho Mtakatifu asimamie nini? Kanisa. Wanaanza weka ba representa batu, na kipindi kile walikuwa nasubiri Roho Mtakatifu aseme. Na kile wao wakaanza weka sasa. Unakuta hapa kuko serentanda, kuko fulani, wa chini yake. Wewe kufika kwanza kwa yule, unaanza kwanza huku chini. Huku, unapanda panda. Hadi leo. Na wenye walikuwa wanakataa kipindi kile, wanakuua. Paulo alipoanza kuona hiyo roho inaanza ingia mkanisa, akawaonya, akamwambia, ujue kuondoka kwetu hapa, mbwa mwitu ambao wako miongoni mwenu watawararua. Benye walibaangamiza abako bapagani, ni bafrere wa mkanisa benye waliamini ujumbe wa Yerusalemu kule. Kipindi pa Petro anahubiri. Ndio aliingiliwa na roho wa shetani wa Nicholas, akaingiza fundisho ya Nikolai. Mwalimu ndani unakuta pastere anaanza kandamiza nini? Kanisa. Hakuna wa kusema. Ndio hivi ambavyo vinaanza ingia hata leo. Uangalie kwa madhehebu. Ukionekana wewe ndio unapanda juu hivi, banakuua. Sio kweli? Na maana unakuta makarama tena za kweli azifanyi kazi mkanisa. Ukitoka karama kamzuri hivi ambako Mungu anakaingiza mkanisa, kanaanza kufichua watu bachawi, bazinzi, anaanza katoto wapi pale bana kutafuta ya kukuua bana, kama ni sumu wanakupa, unakufa vile. Wanabakia watu bana, ndio maana ndio kisi wa Katolika wanafanyaka. Mtu akishakufa ndio banakufanya wewe mtakatifu. No. Na ndio wenye waliua tena Jean d'Arc ule wa Ufaransa, Bakatolika. Baadaye yeye kufa, banakuja kusema eti kwamba alikuwa mtakatifu. Tunasikia vizuri. Sasa ukisikia mnyama na sanamu ya mnyama, yani ni Katolika, shetani, mnyama ambaye ndiye nyama, tena ndiye joka, kwa sababu joka ndo mwenyewe shetani. Sasa kwa sababu shetani ni roho, iko na jeincarne ndani ya mtu. Inakuwa inaingia ndani ya wapapa. Huyu papa anakufa, mwingine anakuwa. Ile roho inaingia. Ndio maana wanafanyaga zile zote ceremony hizi. Ni mapuissance satanique, kuzifikiria ni Mungu anaevoke Mungu. Bongo. Basi kudanganya. Puissance satanique. Na ndio wanaona wakiona papa mwenye anataka kama vile anataka geuka imani yao hivi, banamuua, banauaka, batakutoa pale. Wewe unataka kuelekeza vitu sawa vya ovyo ovyo hivi. Baraku. Ndio kitu wanafanyaka. Hadi uende ufuate vile vinyo wanataka vile. No. Ukifa siku yako ukifa mwingine anaingia. Ndio ile maandiko inakwambia yule mnyama uliyemuona aliyekuwako na akakuepo, hayupo tena anakuja. Na Biblia akasema kwamba ni zile system zao za mapapa. Mmoja anakufa, mwingine anaingia. Na wao ndio waliruhusu kuoa jinsia moja. Wao Wakatolika. Mwanaume aoe mwanaume, mwanamke aoe mwanamke. Wakasinye hivi. Si walitangaza hapo.
Papa mwenyewe alikubali hapa, huyu mwenye alikufaga hapa akasema si wote Mungu ndo alituumba. Sione ugumu ama sione ubaya wa mwanaume kwa mwanaume mwenzake. Shetani. Tunasikia vizuri. Sasa huyu malaika watatu ambaye anasemwa hapa ndo alipewa ujumbe sasa wa kuja kuondoa watu kwenye misingi ya kizehebu. Sasa huyu malaika watatu huyu ambaye anatoa watu kwenye mnyama na sanamu yake na sanamu yake na sanamu yake nani? Ya huyu mnyama, yaani ni Katolika. Utoke kwenye mafundisho ya Katolika ya kizehebu na utoke kwenye umoja wa makanisa ekumeni, kwa sababu ndio hii sanamu ya mnyama. Sasa yeye Katolika iko yeye peke kule kama vile mkubwa yao, na ndio anawapatia wa puissance, na ndio maana utaangalia waaskofu wote wa madhehebu wanavaa kama wa Katolika vile vile, seremoni zile makanzu ile, hakuna tofauti. Sasa ndio ujumbe ambao nabii alipewa. Sasa katika huu ujumbe wa huyu malaika watatu huyu, kuko mmoja ambaye alianza kipindi ya Pentecost, kurejeshwa kwa karama, ambaye alikuwa na yule nani? Seymour, William Joseph Seymour, alikuwa mtu mweusi kule California. Baadaye sasa ndo kukaja neno Branham, ndo akaja sasa kuambia watu watoke kwenye uzehebu. Ndio hapa nabii alisema hivi. Lakini ujumbe wa tatu, ujumbe wa Kipentekosti unapaswa kuwa yule mjumbe wa kweli akiwaonya waitoroke alama ya mnyama, akisema kila ipokeaye alama ya mnyama huyo atainywea ghadhabu ya Mungu iliyomiminwa pasipo kuchanganywa na maji katika kikombe cha ghadhabu imwagwe juu ya watu. Unasikia huko eh? Huo ndio ujumbe wenyewe siku hizi. Ndio ujumbe Branham. Ujumbe ambao ndio ambao tunafundisha leo. Watu watoke kimaze, na ndio maana tunaweza ukawa tuko mkanisa ya ujumbe tukawa zehebu, tukawa hata hapa wengine baikumeni. Kukataa neno moja tu yenye nabii alisema, ama kuifasiria vibaya, tunakuwa sawa sawa na baba Katolika au wa Methodist. Usifikirie zehebu tena ni vitu kukataa vya mingi. Kidogo tu unakuwa zehebu. Nabii anasema ndio ujumbe ambao unahubiriwa siku hizi. Malaika watatu, ujumbe watatu, ujumbe wa mwisho, ujumbe wa Kiluteri wa kuhesabiwa haki, si ndio hivyo eh? Si ndio wa kwanza? Ujumbe wa Wesley wa utakaso, na ujumbe wa Kipentekoste wa muhuri wa Mungu. Iepukeni alama ya mnyama, tokeni kwenye hizo kuta kubwa za Babeli, mtiwe muhuri katika ufalme wa Mungu. Tunasikia? Angalieni kifungo kinachofuata cha 12, kifungo cha 13. Heri wafu wafao katika Bwana. Ni nini kinachofuata? Armageddon. Baada ya ujumbe, Armageddon inaingia. Vita vya tatu vya ulimwengu. Ndio Armageddon. Na ndio hivi yenye vinazunguka hapa hivi. Biko vinajitafuta hivi. Wanaenda wanachochea. Wanaenda wanapanga kila kitu. Wa kutengeneza mabomu wanatengeneza. Mwingine wa kufanya hivi, inaenda vinachochea. Ujumbe wa Branham umeshafika mwisho hivi. Kinachofuata ni Armageddon tu. Vita vya tatu vya ulimwengu. Sikia. Nini kinachofuata? Armageddon. Kanisa limeondoka basi baada ya ujumbe wa malaika watatu. Unasikia? Baada ya ujumbe huu ambao nabii yeye kumaliza, na ashamaliza ujumbe wake. Na ndio maana alisema ni muda wowote kanisa inaweza nyakuliwa.
ujumbe wake wa tatu. Kanisa imeshaondoka. Tulikuwa tukihubiri hivi majuzi kanisani juu ya hao malaika na kutoa wale malaika 7 wa mwisho. Samani. Na ujumbe huu wa huyo malaika, ndipo upako huu maalum ukaja wa hizo nyakati tatu. Hao malaika watatu wa mwisho. Angalieni sasa katika Ufunuo sura ya 7. Yohana alichukuliwa katika roho akaingia utukufuni. Naye akaona jambo hili likija, akasema nikaona malaika wanne. Samani. Ndio pale ambapo tulisoma tena. Sasa sikilizeni kwa makini. Yawekeni maandiko yenu tayari kuandikwa. Anasoma ile andiko. Sasa linganisha hilo na Ezekiel 9. Mnamuona akija na silaha za kufisha na kushikilia mpaka yule mwandishi alipotokea na kutia muhuri. Angalieni sasa humu ndani. Anasoma. Akija kutoka mashariki, naye alikuwa watie muhuri watumishi wa Mungu wetu, watumishi wa Mungu wetu katika vipaji vya nyuso zao. Sasa tunajua ya kwamba kanisa kamwe aliitwi watumishi. Kanisa ni wana na binti. Israeli ndiyo mtumishi wa Mungu. Ibrahimu alikuwa mtumishi wake. Israeli ni mtumishi wa Mungu. Bali kanisa yani bibi harusi, mataifa. Bali kanisa linaitwa wana wake na binti zake. Fils et les filles de Dieu. Mliona? Zizuie pepo 4. Muda gani? Hata tutakapokwisha kuwatia muhuri watumishi ambao ni Israeli wa Mungu wetu katika vipaji vya nyuso zao. Hebu nirudi nyuma kwenye historia ndogo kabla hatujaendelea mbele zaidi. Angalieni kilichotukia. Sasa watumishi wa Mungu wetu Israeli walitawanyika. Wakati mmoja wakaingia Babeli. Wakaingia kwenye machafuko yani. Ama huko chini Babeli. Unasikia? Ndipo waliporudishwa. Hiyo ni mara ya pili. Mara ya kwanza ilikuwa huko Misri. Na alafu Babeli. Nasikia huko Babeli kwa nani? Nebukadneza, Babiloni. Ndio kwa walienda. Kisha wakatawanywa na himaya ya Kirumi. Si ni kweli? Si Tito alienda kuwatawanya kule Yerusalemu. Tuko tunaelewa vizuri. Naye Yesu alisema katika Mathayo mlango wa 24, jifunzeni mfano. Kama nilivyoanza kuwaonyesha jana usiku, walimuuliza maswali matatu, naye akajibu maswali yao matatu. Lakini walipotaka kujua wakati wa kurudi kwake ungekuwa lini, yeye alisema, muonapo mtini ukiisha kuchipusha na miti mingine yote, jueni ya kwamba wakati umekaribia hata mlangoni. Sasa maskini yule mnafiki anashika hilo. Maskini mtu asiyeamini na kusema kizazi hicho kilipita. Si ndio anasema hivi? Mungu hakuna jipya chini ya jua. Yote unavyoona vilikuwepo. Unasikia? Si ndio anasema mtu anakuaga na kufa tena anakuya. Hamna. Wewe nini walisemaka hivi? Hadi leo ikingali. Nabii alisema eti, kizazi hicho kilipita. Kizazi hicho kingine kimepita. Yeye alisema uongo. Hakusema uongo kwa sababu hawana matumizi ya kiroho ya neno. Hakusema hicho kizazi wakati huo. Yeye alisema kizazi kilichoona mtini ukichipusha majani yake. Unasikia huko? Ndio Yesu alisema. Kizazi ambacho kitaona Israeli tena inarudia kuwa taifa kama zamani, hicho kizazi hakitapita. Mie Yesu siaenda kuchukua kanisa. Sasa nabii anasema na ndio wakati ambapo Israeli sasa imerudia kuwa nini? Taifa. Tangu mwaka wa 1946 Israeli wamekuwa taifa, na kufika 2017 Trump anatangaza Yerusalemu inakuwa mji mkuu wa Israeli. Tunasikia vizuri.
na hivi wako kwenye maandalizi ya kutengeneza ya kubomoa msikiti wa Waislamu wa Omar. Batavunja, nyasema Bwana. Sinda nabii alisema Danieli eti hekalu itajengwa wakati wa nini? Wa vita. Unafikiri mchezo wa Arabu waache tu msikiti wao ule vile upigwe uvunjwe hivi bila kuuana pale? Batapigana. Lakini Branham anasema ni ardhi ya Israeli, watashinda. Kwa sababu iko mprofesi, watashinda. Ardhi ni ya kwao. Watabomoa msikiti wa Omari pale Yerusalemu, pale patakatifu batavunja, wanajenga tena hekalu kama ile ya Sulemani, tena watajenga, wanaanza abudu tena kwa mara nyingine. Sasa hiyo yote vitafanyika hivyo, bibi harusi tena haiko. Yaani Mungu atagawa mara mbili hivi. Huku Israeli, huku mataifa. Ndio kwetu huku. Yaani itakuwa yaani mapigo itakuwa inafanyika kama vile gisi walivyokuwa Gosheni kule Misri. Yote ilikuwa Misri, lakini kuna sehemu ambapo mapigo ilikuwa haifiki kule. Huku kwa Farao watoto wanapigwa mapigo 10, mavyuri inatoka, maji inageuka kuwa damu, lakini Israeli kule wako na amani. Na ndivyo itakavyokuwa kwa wakati huu wa mwisho, wakati kanisa likienda. Huku Israeli itakuwa inapambana kwa ajili ya kujenga hekalu. Musa na Elia wanafanya kazi, Ufunuo 11. Huku kwenye mataifa kuko nini? Ziki kuu. Huku ndo kutakuwa hapa wote wa madhehebu hapa. Ndo kutakuwa alama ya mnyama huku. Ndo utaona uchungu wa Katolika. Batu hawajaona uchungu wa Katolika. Subiri. Hatukusomaga hapa siku za nyuma. Eti watu wote walistaajabu walipomuona yule mnyama ametokea wapi? Kwenye maji. Watu walishituka. Je, kumbe ndo mnyama huyu? Hivi batu hawajaamini. Wakingana sikia kwa mbali tu. Subiri bakatili. Na hapa ndo maandiko yanasema mwenye atakatala kusujudu ule mnyama anauawa, banamuua. Na batakufa. Hapa ndo kutakuwa wote wa Methodiste wenye unaona wenye wanakataa ujumbe, bataishia hapa. Na bafrere wenye batanyakuliwa, batapigwa hapa hivi, batakufa. Frere mwenye atakufa hapa atapita kwenye ziki. Yeye anapotea milele. Hakuna sehemu, Aisha chezea neema. Hakuna wakati wa yeye tena kuokolewa. Tunasikia vizuri? Huu ujumbe ambao tuko nao, Mungu asipotunyakuwa, basi tujue sie bote tunapotea vile. Hatutaenda fasi, tunakuwa majifu. Ama ni kifo. Ukifa na wewe una Roho Mtakatifu, unaenda na lote. Hautaonekana tena hadi siku ya ufufuo wa pili. Unahukumiwa. Dogisi itakuwa hivi. Kanisa ikiondoka, Israeli, Ufunuo 11 inafanya kazi, Musa na Elia. Miaka 3.5. Ziki nayo kitapita hapo miaka 3.5 hapo. Watu watalii. Ndio ile maandiko inasema kwamba watu watatafuta kisu hivi, anaenda chukua kisu ajiue. Hakuna. Anaenda jitupa mbahari eti akufa. Kujitupa bahari tena inamleta kwenye nchi kavu. Wengine wanaweza ingia kwenye miamba iwaangukie, hakuna. Ninge kama atakuwa mwanzi najirusha hakuna kufa. Hapo ni wakati wa ziki. Tunasikia vizuri? Branham huyo. Shetani mjanja. Hivi watu shendo kanisa mama, shendo tulizala wote hapa. Sawa, hakuna shida. Batakimbia bakatolika. Subiri, siku zinakuja mbeleni. Wewe hadi anaandikwa mu Biblia hivi, Mungu anachukia mafundisho ya Yezebeli. Anachukia mafundisho ya Babeli. Unaona ni mchezo. Hapo. Tumeelewa? Ndio hivyo. Nikuomba Mungu atusaidie sana.
Watu wako distrait. Surtout siye, ndio maana Biblia inasema siye tutahukumiwa sana. Kwa sababu gani? Tumesikia mengi, tumesikia mafunuo mengi, lakini hatuyaishi. Siye ndio tutahukumiwa severema kuliko wengine. Siye ndio tuko na ramani hivi. Kama ukitaka kujua kanisa, watu ambao wana ramani ya Mungu kwa leo ni wana ujumbe. Sisi ndio tuko na ramani ya Mungu. Si hivi ndio tunajua, tunaposikia Trump ameenda Israeli kufanya hivi, sisi tunakuja kuangalia mu Biblia tu. Trump ameenda, hii ni andiko fulani yenye natimia. Hapana, Iran imeenda pambana na Israeli. Imeenda pambana na Israeli. Tunakuja kuangalia kwa nabii. Ezekiel ngapi? Ezekiel 37 hiyo ama 38. Inasema aje? Tunaangalia. Lakini watu hawajui. Nulayenga tunakuta frere hiyo anaishi tu hivi, anaishi tu. Tutashikwa mateka bila kujua. Tunaona Israeli wakati walipokuwa Misri, kulifikia hatua kwamba Mungu hakuangalia tena kutahiriwa. Ilikuwa sasa ni kuweka damu kulento. Kwa sababu ishara ambayo Ibrahimu alikuwa anapewa tofauti na wapagani ilikuwa ni tohara. Tunasikia vizuri? Tohara. Sasa kule Misri kule, bote ba Israeli bote walikuwa na ile tohara. Malaika akaingia akasema hapana, mchinje mwana kondoo, muweke damu kwenye vizingiti vya nini vya mlango. Mwenye hata weka mie nitaua hata kama ni Israeli. Bali kufa wenye walineglige. Na ndio tuko leo hii. Branham ndo anasema ile damu ambayo ilikuwa naweka kule nto ile leo ni ishara ya nini? Ya Roho Mtakatifu. Sasa Mungu anaenda huyu malaika sasa anaangalia. Ndio tena malaika wa Ezekiel 9 anaangalia. Anaangalia kama roho yako muko nini? Muko ishara. Kama hakuna anakata. Anakuua. Unakufa bure. Hata kama uko muujumbe, kama una Roho Mtakatifu zero. Tunasikia vizuri? Ndio maana nabii akikwambia eti dada, ndugu, usiende kuoa mpagani kwa sababu anajua kula hakuna uzima. Si tuko Wakatolika. Ndo zero, usiende kabisa. Wakatolika, Waislamu, usiende, usijaribu. Hakuna mafundisho ya neno. Hawajui neno. Wakatolika, hakuna neno. Muislamu anakubali Yesu Kristo ni Mungu. Hakuna. Sasa na sisi ndo Mungu wetu. Yesu ndo Mungu wetu. Uko na imani moja hivi. Ndo hivyo. Mtu asikudanganye. Barumi wa Katolika ndo watavuruga hii dunia. Hivi bako naenda wanafanya umoja. Papa huyu mwenye anaingia ataenda kufanya ushirika na Israeli. Anatafuta ushirika wa kindugu. Branham anasema agano, watafanya agano. Na Urusi, hii Russia ambayo nasikia ya Putin, huyu Putin ambayo nasikia huyu atapiga bomu pale Vatican pale. Itakuwa majifu ile. Wewe subiri. Ewani Sputnik iko ya kubaisha iweka. Na vile anasema banaweka mtu mwenye ataifatua ni mwenye anachanganyikiwa akili. Ndio mwenye iko ya anamweka kule ku satellite. Yale bomu yao ile. Na vile anasema tu ni malaika ndio bado akingana na shikilia tu. Yaani ni muda kidogo tu. Yule ukichaa akili yake kivurugika ni kushusha tu. Moya hii. Wana bomu ya kupigwa hapa chini, dunia yote inakuwa majifu. Barusia babarishia baba nyuko nasikia hapa. Hawa Putin hapa. Bako na bomu ikishuka hapa chini hapa, dunia nzima yote inakuwa majifu. Na ndio zenye wanaweka angani kule. Na ndio maana haiwezi fika kwenye anga za Russia. Marekani kila watu huko juu, bako na sehemu zao. Hakuna kuingiliana. Banagawana kule. Na ndio maana unasikia akitaka kuingia Russia, Marekani anaingia moja kwa moja kwenda kuanza kutafuta uhusiano hivi na vile, tutaki hivi na vile. Trump si ni Russia, ni mtu wa Urusi. Si ndio kwao? Anaenda huko.
tulia. Lakini kwa sababu ni profesia ambayo iko mbiblia, bitatimia tu. Na vita vya 3 vya ulimwengu, Branham anasema vitaenda pigano wapi? Israeli. Doko yatapiganwa kule. Waarabu wataenda kule pamoja na Rusi, na Marekani inaenda saidia Israeli. Ile wao kwenda Rusi naingia huko. Nabii anasema wataingia huko, niko nazo hapo haya. Wataingia huko. Bataua batu kama vile mtoto mdogo wanamkuta wale kupiga ukibambazi wanaua. Bataua na wasichana benye watakuta, wengine wakubaka hivyo na hivyo. Hivi vyote nabii akasema hivi vyote vitatokea, kanisa haiko tena, bibi harusi haiko. Sasa jiondokea zake. Ndio maana nabii alihubiri, je, kanisa litaondoka kabla ya ile ziki? Ujumbe ambao nabii alihubiri. Hatutaona hivyo vyote. Hatutaviona. Tutakuwa tunaenda wapi? Nabii akatoa ni mfano wa yule Yusufu wakati alipokuwa na mke wake. Alipooa mataifa kule Misri, akamwacha chumba cha juu. Yesu akaja Yusufu akaja kujitambulisha kwa ndugu zake. Unasikia vizuri? Ndio hivyo. Na Mungu atusaidie kabisa, kwa sababu sisi tumeshajua siri nyingi, tushafundishwa mambo mengi, tunajua mengi ambayo neno la Mungu inasema. Mungu atusaidie, atupe roho wake sasa ili tutii neno lake. Unasikia vizuri? Ndo habari ya wafanya biashara, wafanya kazi wa Bwana. Hivi tunaelekea kumaliza hii somo. Mungu akipenda anatupatia ingine yenye ataona yenye itatusaidia. Sitaingia tena kindani sana, sababu inaweza fika hata tena mwaka. Sababu utaingia hiki, unaingia hiki ya mingi. Na Bwana abariki au machache. Ndio hivyo. Tutakuja kusoma tena muhuri wa kwanza tena, nabii anafafanua, anaingia kindani zaidi tena. Hiyo yenye tulisoma hapa. Tena nabii anavipanua zaidi ile jumbe ya muhuri wa kwanza. Tena yani anafasiri, anaongea na mtoto mdogo mwenye akili ya kushika ataelewa. Kwenye Branham anasema kinagaubaga, ça école de dimanche vile. No. Ndio kweli. Lakini watu hawakubali. Wanafikiri ukiwaambia hivi kama una wakashfu, unatukana makanisa ya batu na nini. Hii hata kanisa za ujumbe, kuko makanisa ya ujumbe itabakia na wanaweka na foto ya malaika hapa. Itabakia. Tusimame.